These are watu diswali. Advice to the young people coming into the industry. Yes, sir. What should they focus on? What should they be interested in? What is the way to success? Huyu kijana anakuangalia hao hapa wanakaribia kumaliza, ndio wajitahidi kwenye nini ili waweze kufikia yale malengo yao. Na mambo kadhaa. Kwanza unaipenda? Unajua wakati tunazaliwa tunaishi unaambiwa wewe bwana utakuwa rubani. Wewe utakuwa daktari mkubwa sana. Wewe utakuwa sijui waziri. Tulikuwa tunaambiwa vitu ambavyo of course ni vitu vizuri, ni career nzuri, lakini unaweza kujikuta kwamba huipendi hiyo career. Unaambiwa tu utakuwa rubani lakini wewe hupendi kuwa rubani. Unajua mimi nataka kusema kitu kimoja kulingana na swali lako. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu amemwekea exception fulani. Karma yake, ana karama yake, ana charisma yake, ana talent yake. Si ndio? Ana kipaji chake. Kuna watu kama wakina Messi. Kuna watu kama wakina sema Ronaldo. Ndio mifano kama hiyo, si ndio? Kwa hiyo tusifanye kitu fulani kwa sababu umeambiwa kafanye. Na hata sisi wazazi, kwa sababu tuna watoto. Msome mtoto wako anapenda kitu gani and then muendeleze katika hicho. Otherwise utajikuta Joni na kulazimisha uwe guide, alafu wewe unapokuwa guide ndo unakuwa chanzo cha matatizo bure kwenye hifadhi. Sababu hutaki kuwepo. Wewe ndo utakayekanyaga nyasi off road, wewe ndo utakayegonga wanyama wafe, si umeelewa Wewe ndo utakwenda kutongoza wageni wanataka visa ya kwenda Marekani, si umeelewa? Kwa sababu wewe una mapenzi na hicho kitu, umegonda kule kwa sababu umelazimishwa. You're not following the call in your heart, in your spirit. Kwa kitu cha kwanza ambacho na washauri mbona mdogo ambao wanataka kuwa guides, kwanza lazima ujisikilize ndani ya moyo wako. Una wito wa kuwa guide? Sio tu umeambiwa kwamba kwenye guide bana kuna dola, kuna miela, una miela basi na wewe unakuja utakimbia mbio hela. Follow your instinct. Fuata kile ambacho unadhani kinafaa. Kama unahisi kwamba wewe unapenda kuwa fundi, engineer, fanya hiyo. Kama unahisi wewe unapenda kuwa labda mkulima, mfugaji, fanya. Na kama unaona una wito ndani yako, fanya. Upende kuwa guide, upende kuwa mhifadhi, upende fanya hiyo. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, ukishapenda kuwa guide kama mimi, kama ulivyosema role model, ni vizuri ukaenda shule. Kuna clip moja nilikuwa naelezea kwamba guide tusome, usiwe mbumbumbu, usiwe guide wa B5 tu. Jielimishe, jiongeze, kwa sababu guiding is all about. Ndio bwana guiding. Sasa okay, umeenda Tarangire, umeenda Serengeti, umeuza B5 zote zimekwisha. Na bigeni bado unayo kwa siku 20, bado mnaendelea. Utafanya nini kama una knowledge? Huwezi kuswitch, uongee politics kidogo, uongee jamii kidogo, uongee culture kidogo, na vitu vile mnaongea historia kidogo. Mimi naweza nikafanya marine, bush to beach, na vitu vile mnao, mambo ya marine, snorkeling, diving na vitu vile mnao. Kwa hiyo unapokuwa guide na unataka kuwa role model kama church, lazima uhakikishe kwamba una broaden your knowledge. Lakini pia vitu vingine ni kama skills. Lazima uwe na skills kama nilivyosema, uwe brief. Uweze kutoa maelezo ambayo mtu yote akiona mtandaoni atayapenda. Kwa pamoja. Alafu pia chukua muda wa kutosha. Usitaki kuwa kama mkate. Unaufinyanga sasa hivi unaweka amira, unaweka hapo juani, unaweka kwenye baking nini sijui, umeshaiva unakula. Mimi nimechukua miaka mingi sana kujifunza. Kabla sijawa professional guide nimechukua miaka 15. Kama nilikwambia nimekwenda chuo cha wanyamapori Mweka, nimekwenda Mbegani Fisheries, nimekwenda huko ni Mafugasa, nimefanya kazi kwenye makampuni mbalimbali kutafuta exposure, kutafuta skills, kutafuta knowledge na kitu kama hiyo. Mimi nimeanza kuwa professional guide after COVID. Lakini huko kwingine kwa siwezi kujiita professional kwa sababu nilikuwa nafanya kazi chini ya compressions. Sasa hivi naweza kusema kama ni professional guide, naweza nikajitokeza kwenye media kama hapa nikazungumza bila uoga. Si ajabu Jodi, watu wengine wanaoita waje kuzungumza hapa wanaogopa kwa sababu nahisi kwamba kiongozi wangu director wa kampuni akiona niko kwenye media, kesho sina kazi. Kweli sana. Uweze kuwa professional katika namna kama hii. Mimi najiamini na kwenda kwenye media mbalimbali kwa sababu najiamini freelance na ninachokwenda kukizungumza naongea vitu ambavyo sio tu vinanisaidia mimi mwenyewe kunyanyua career yangu, lakini vinausaidia utalii wangu wa nchi yangu, industry yangu, na pia vinaisaidia jamii
Mfano, mimi na followers wengi sana hapa kwa Izoba na sehemu zingine nchi nzima. Wanasema tunapenda vile, kama napata simu nyingi sana. Si ajabu ukipisha kipindi utakuta sana kusumbua sana. Chacha tunapenda sana kuwa kama wewe. Napata simu nyingi ambazo lazima Chacha natamani kuwa kama wewe. Hebu nifundishe ni wewe. Na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo pia unahitaji muda wa kuitengeneza career yako. Kitu kingine kama ulivyosema, swali lako jinsi linavyokwenda naendelea kunidavua. Nilisema mwanzoni na ninasema kwamba mshari pia matupini. Build that self confidence in you. Build that self esteem in you. Determination, jitambue. Ovibana, communication skills yako hiyo nzuri. Usiogope kusema kwamba naongea na mzungu, Kiingereza changu sio kizuri. Wazungu hawataki Kiingereza kizuri. Wazungu wanataka asiye Kiingereza ambacho kinachanganyikana na Kibabu. Kabisa. Kiingereza kinachanganyikana na Kimasai. Kwani wewe Muingereza? Mimi Kiingereza? Taongea Kizungu kama Kiingereza ndio pia nimejifunza, nimeshazaliwa nimeshakuwa mtu mzima. Unajua wewe mbongo. Ya, kwa hiyo hivyo vitu ndio vitakavyokujenga wewe na kukufanya uwe the best super guy kama Chacha. Pamoja na kiangalia katika mitandao kwanza na ringa. Chacha the CHA the enthusiast the one life interpreter ni Serengeti guy. Nowadays people call me the ambassador guy. This is what we say, Serengeti shall never. Na imekuwa slogan. Watu wameshasema kwamba hii swaga hii ni ya Chacha sio ya Serengeti. Kumbe ni Abena Dijime kweli na Mau kujini. Wakati wa Juma walisema kwamba Serengeti should never die. Lakini nimeichukua nimeweka kwenye mtandao inaonekana wanasema hii ni ya Chacha. Kwa hiyo imekuwa ya kwangu na of course ni ya kwangu, kwani Serengeti ni ya kwao Wajerumani. Mimi naonekana Serengeti si yangu, bali shikapo. Wao walikuja hapa wakachukua nyama wakapeleka pao, afu wakapaka mafuta, wanasema kwamba Serengeti cha baadaye hamna lolote. Walichukua pembe za ndovu. Wamuua ndovu hii. Hapa kulikuwa na nani? Hapa kulikuwa na vipusa mnaita rhinos. Walikuwa wamejazana hapa Arusha, yote walikuwa wamejaa vipusa. Wakaua wakapeleka kwenye museum zao Ulaya. Ukienda Westminster, ukienda kwa Malkia Elizabeth, kuna mabohari yamejaa pembe za ndovu, yamejaa pembe za wanyama wa Afrika. After nazambia kwamba shall never die. Sisi ndio tunataka kusema Serengeti shall never die. Ngorongoro cave of mankind. Na Kilimanjaro the most highest freestanding mountain in the world. So in Africa, in the way. Lakini pia Tarangire, the paradise of elephants. I love that. So bwana na kwa hayo machache uliotupa hapo, mimi nataka tena niwaambie watu wanaotuangalia kwamba Mr. Chacha atarudi tena kwa kuwa judge kwenye Safari Games na tutaendelea kufanya naye podcast nyingi zaidi na vipindi vingi zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anapenda media na anapenda sana kufundisha watu na kuentertain watu na kuwafundisha technique tofauti. Vitete nataka niwalete vijana kwenye practicality of how to do the work, na natamani guys kama nyie, my brothers kama nyie, mniunge mkono tuwape hawa vijana how it feels like to be in real life situation. Shukran sana Chacha kwa kuja leo. This was a very nice interview and I'm sure you guys learned a lot. Please make sure to like, share and subscribe. We are still building our platform na tunawaletea watu kama the winner of the Tour Guide Awards, Best Destination Marketing and Branding. Watu wanaendelea kuja kwa sababu ya support yenu. Please continue to support us and to share these episodes with your friend. Thank you very much Chacha. Asante. Na mimi niseme tu kwamba utalii wetu ni wa kwetu. Sio kudanganywa hapa na wazungu, sio kutoka Afrika Kusini kwamba eti wao ndio wanajua wanyama wetu wa Afrika. Nothing beats local knowledge. Utalii wetu ni wa kwetu. Tusijidharau, tujiamini. Sisi ni matajiri. Love yourself.